generali anayefanya mawe mrefu ni nani? Ni wewe mwenyewe. Umesababisha mume wake amchukie mke wake, afate wanawake wengine. Haya, Lazaro nakutenganisha na mtoto huyu saa hii kwa damu ya Yesu, nakutenganisha naye. Okay, nakutenganisha naye kwa damu ya Yesu. Haya, nyanyua mikono yako. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Haya, choko kwende. Asante Yesu kwa wema wako. Katika jina la Yesu, asante kwa uzima. Amen. Inuka. Simamishe. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Asante Yesu. Hebu sikiza nikwambie. Unasikia ametuambia anaota ndoto ya mama yake aliyekufa anakuja kwake kumsemesha kwamba avumilie maisha ya mume wake kuwa mlevi. Hayo ndio maisha. Hayo sio maisha. Sio maisha kuvumilia mume wako mlevi, mke wako mlevi au malaya. Sio maisha. Lazima tutafute majibu, na majibu yapo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nikitumika kwa usahihi, hapo ndipo pana majibu. Sasa unaona babu yake na huyu anaitwa Lazaro kama sikosei, naye alikuwa na kanda ya huyu hivi. Nataka nikwambie, baada yule atakuwa na hamu na mtu huyu. Maanake mtu yule akija kamwona huyu, anaona kama takataka fulani, jalala fulani, akija ananuka, anaona hapendezi, hovyo, anaamua kwenda naye. Ana roho tena kule zinafanya huyo mlevi hivi. Sikiza nikwambie, hujasikia tukwamba twende tukapoteze muda twende tukapoteze muda twende tupoteze mawazo. Nani ashasikia wanasema tupoteze mawazo? Nani ashasikia? Asante. Unasikia kuna watu washapungukiwa akili, wanaambia na twende tukapoteze nini? Hivi ni kuulize. Tulewe kuna pombe, tunyoshe mikono juu kwa uaminifu kabisa. Hivi tulipokunywa tulipoteza mawazo? Si ndio yalizidi? Yaani tulipokunywa ndio tuliwaza na kujinyonga. Lakini shetani anakuambia twende tukapoteze nini? Aliyekwambia anapotea ni nani? Hayapoteagi. Bwana asifiwe. Mimi niwaombe tu mnaosali Galilaya muwe na moyo. Nilisema mwaka huu nitaanza vitu vingine. Sitakuwa na ibada za tabia yenu mliozoea. Ni tabia zingine. Hii ni mtume na manabii. Haleluya. Tembea. Lazima tembeze nguvu ya Bwana, tembee. Maana iko power ndani ya jina la Yesu Kristo. Mama Mungu amekufungua. Na mume wako kifika atakuona ni mwingine na watoto ni wengine. Nilete watoto wako. Lete watoto wa mama, kama mlete nao nje walete. Hawa watoto nao ni wadani, wanakaa kwenye miti hapa. Watoto wa mama wako. Njoo. Ah, njoo babu. Njoo babu. Mtoto mzuri, njoo mama katikati yao. Asante sana. Anaitwa nani huyu? Arifani na huyu? Brian. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namleta Arifani mikononi mwako. Ninakusihi kuanzia sasa, pepo la ulevi na aina nyingine ya mapepo na majini, katika jina la Yesu, yashindwe juu ya Arifani. Katika jina la Yesu, yeye na mdogo wake Bwana, nawaleta mikononi mwako. Baba yao, mama yao, watoto, ndugu wanaowazunguka, amani akatawale katika jina la Yesu. Tazama mtoto huyu mzuri, namleta mikononi mwako. Baba, mlinde na kumtunza, kila roho za mauti na kuzimu zishindwe juu yao. Mungu, nyumba hii naitabiria mafanikio kuanzia leo, wakawa matajiri wanaomiliki fedha na kila kinachotoka kumilikiwa na wanadamu, katika jina la Yesu, amen. Nendeni mkakae. Bwana asifiwe. Kuna mama amenipigia simu nyumbani asubuhi. Anaambia, mchungaji, nina shida ya kuongea na wewe. Nikamwambia hapana, siwezi kuwa naongea na watu wakati wa ibada. Mimi nahitaji kwenda kwenye ibada. Akasema, mchungaji, sitoki kanisani. Nimekuja huyu mama nimemkuta amekaa pale. Nataka niwaonyeshe watu wanavyoteseka na hamjui kumfunguliwa na nani, mponeje. Lazima ukubali kujitoa kwa mtu ambaye Bwana amempaka mafuta ashughulike na wewe. Hapo ndipo unapata uzima. Usifikiri uko salama, maana kuna watu hawajakusana na mikono hii. Hebu nyosha mkono, fanya namna hii.
Sikiliza, sema nguvu ya mkono. Sema nguvu ya mkono. Shusha chini. Ndani ya mkono huu kuna nguvu ni katapila. Yaani ni nguvu ambayo haizuiliwi na chochote ndani ya mkono huu. Iko nguvu. Ukisoma katika Marko 16, mstari wa 18, sasa utaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Wakaweka mikono juu ya watu wakajazwa Roho Mtakatifu. Hiki si kitu cha kawaida. Unadharau mikono yako. Nikikubandika wewe tajiri, nikikulani kwa mkono wewe maskini mpaka kesho. Tokia tulisema wewe nenda kafe. Unakufa tu. Sikuhurumii. Huyu mama alipofika pale, kumbe amekuja na sadaka ya fungu la 10. Sadaka ya fungu la 10 aliyokuja nayo kabla hajaitoa, ana mimba ya miezi miwili. Mimba ya miezi miwili ameletwa mtu kuja kuikalia. Anaona mtu amekalia ile mimba. Lakini pia ameonyeshwa yeye na mtoto wake wako kwenye kioo. Kuna mwanamke mmoja anawaangalia kwenye kioo. Akasema, mchungaji, nimeshindwa kuishi. Nina miezi miwili sijaja kanisani. Nifanye nini? Nikamwambia, tulia, weka sadaka yako hapo ya fungu la 10. Nzuri tu. Mama wa kawaida tu, kutoa sadaka nzuri, weka pa. Nimebandika mkono pale ofisini, mchungaji mshara amekuta mambo mazito pale. Sasa hivi ndio mnafanya ibada. Mimi niko ofisini nafungua mtu. Yaani wamekuja kumchinja kabisa. Wamalize yule mama na kamimba kachanga. Mwingine amenipigia simu, nilimwambiaje kanisani, akaenda kwa mlevi. Ameandika message, mimba imetoka jana kwa mjuzi kwa mkia jana. Ndio imetoka ndio. Hujaja kanisani, wacha wachoroboe. Wacha wachukue, sina huruma kwa wasio na dini. Una huruma, njoo kwa mwenye huruma. Huna huruma, naenda kwa wasio na dini. Watatoa. Huyu mama mimba ilikuwa ondoke, iondoke na yeye aondoke. Tumemwacha ni mzima. Kwa kuwa mume wake naye ni watu wa dini fulani, si wataji. Dini fulani, amelala nyumbani. Amerudi kwenda kuangalia mtoto, kama mama atakubali kubaki na mtoto, aje. Anasema akikaa kanisani anataka kutapika. Ni labda utatoka, utatapika nje, utakaa hapo. Ukae hapo. Kanisa langu niweka on speaker, hata utakikaa nje anisikia ibada bila shida kabisa. Kama hali ya hewa ndani ni mbaya. Kwa nataka niwaeleze kwamba kuna kitu Mungu anataka kufanya ndani yako ndani ya mwaka huu wa 2021 na 2022. Sasa fanya na wewe. Sasa kuna andiko moja tusomee tu, Matendo ya Mitume 4:18. Hili ndilo andiko wachungaji wote limewashinda. Washinda hilo andiko, niomba moja tusomee mstari huo. Alafu niseme kidogo, na mimi nataka nimshukuru Mungu, na mimi Mungu amenitendea mambo makubwa ya ajabu. Nikusihi unapokuja kanisani, nilikuwa najiuliza kwa nini mitume na manabii wanatoka saa 12 huko wameanza ibada saa 3. Nikuruhusu uweza wa Mungu utembee. Uweza wa Mungu, kama unatembea uwezi kuacha watu wakaondoka. Hauwezi kuondoka, maana upako unatembea, watu wanafunguliwa, watu wanaachwa huru. Lakini dini zina utaratibu. Saa 6:30 twende nyumbani. Yaani wakafe pole pole. Yaani waende kusimu pole pole.